Mtoto aliyepotea sehemu ya 5. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto Aliyepotea. Simulizi inaelezea historia ya mtoto kitajiri aliyepotea na kulelewa na familia ya kimaskini. Tuungane katika safari yetu ya simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayetuelezea kisa hiki ni mzee anayefahamika kwa jina la Mzee Daudi Sensema, mkazi wa ukoo mkoani Mwanza, katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Nyamongolo. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo yule dokta ambaye miaka 20 iliyopita aliyemshauri Mzee Daudi kwamba atamsaidia kuufahamu ukweli, basi dokta yule alifanikiwa kuufahamu ukweli. Lakini kwa maelezo ya yule dokta ni kwamba baada ya kugundulika kwamba kuna upelelezi ambao wanaofanya juu ya kifo cha yule mtoto, alikuwa anaandamwa na watu wasiofahamika, hali iliyopelekea dokta huyu kukimbia jiji la Mwanza na kwenda kuishi katika vijiji vya mbali sana, kwa akiwa na matumaini kwamba ipo siku moja ambayo atakuja kumwambia ukweli Mzee Daudi kwamba mtoto yule ambaye alimzika miaka 20 iliyopita hakuwa mtoto wake, bali mtoto wake ni mzima, lakini tayari alikuwa ameshapoteza kumbukumbu. Basi Mzee Daudi baada ya kupata taarifa hizi alifurahi sana. Alimshukuru sana dokta kwa kufanya upelelezi wake vizuri na kuthibitisha vipimo vile vya awali kwamba yule aliyemzika hakuwa binti yake, bali binti yake Neema ni mzima. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni yeye Mzee Daudi kuweza kumtafuta binti yake ni wapi alipo. Basi baada ya kupata maelekezo hayo, Mzee Daudi akamwagiza kijana wake kwamba ampeleke dokta yule katika nyumba mpya ambayo wameijenga, lakini pia amwekee ulinzi wa kutosha ili kumlinda dokta huyo na wasaidiane kumtafuta binti yake Neema, ili pindi atakapopatikana basi achukuliwe nywele au damu kwa ajili ya kwenda kupima vinasaba vya damu. Basi dokta alikubaliana na Mzee Daudi, lakini pia alimshukuru sana Mzee Daudi kwa kuweza kumpokea vizuri na kumpa sehemu ya makazi. Lakini Mzee Daudi kitu ambacho alikuwa akijui ni kwamba mwanamke wake ambaye anamwamini, aliyeishi naye kwa miaka mingi, aliyempokea kipindi kile, akiamini kwamba mwanamke huyu Elizabeth atakuwa ni mwanamke bora, atakuwa ni mama bora katika familia yake, atakuwa mama mwangalizi katika familia yake. Mzee Daudi aliamini kwamba mwanamke huyu ataunganisha familia pamoja, kwa sababu Elizabeth alikuja na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa alika sawa na Neema. Hivyo Elizabeth yeye aliona kwamba Neema anapendwa zaidi kuliko mtoto wake Diana. Ndiyo sababu iliyomfanya akatengeneza ajali ili kuweza kumuondoa mtoto Neema katika familia yake. Basi zoezi zima la kwanza kumtafuta Neema likaanza, lakini Elizabeth naye akaanza mchakato wa kwanza kumtafuta Neema. Lengo la Elizabeth kwamba kama akifanikiwa kumpata Neema kabla Mzee Daudi kumpata, basi hakikisha anamtoa katika uso wa dunia, akimaanisha kwamba anamuua mazima ili Mzee Daudi asifanikiwe kumpata mtoto huyo. Basi baada ya hapo Elizabeth akampigia simu Margaret akapokea simu, akamwambia, vipi Elizabeth, mnaendeleaje huko nyumbani? Elizabeth akasema, yani hapa hakuna cha maendeleo rafiki yangu, yani kama dili basi limekuwa dilisha, dili limebuma. Margaret akasema, unasemaje wewe? Dili limebuma? Dili lipi? Elizabeth akasema, sio dili lipi, ni lile ambalo tulitengeneza ajali. Kumbe mume wangu alikuwa anapeleleza chini. Margaret akasema, ndio, kwani wewe ulikuwa ujui? Mimi kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananipa taarifa na niligundua kwamba yule dokta ambaye aliupokea mwili miaka 20 iliyopita ndio yule dokta ambaye alipewa kazi na mume wako kwa ajili ya kuthibitisha vipimo. Alichukua damu ya mume wako, akachukua na damu ya watoto wake hao wawili, na akachukua nywele za ile maiti ya yule mtoto ili athibitishe kwamba kama damu zinaendana au haziendani. Lakini bahati mbaya ikagundulika kwamba yule mtoto pamoja na mume wako na watoto wake damu yake ilikuwa iendani. Hivyo dokta akawa na mashaka, lakini akaenda mbali zaidi, akaenda kufuatilia hadi ile sehemu ambayo mlipatia ajali. Akapeleleza na kupeleleza, alitumia muda wake mwingi kupeleleza. Sijajua mume wako alimwahidi kiasi gani cha pesa kwa ajili ya kufanya ile kazi. Basi baada ya kupeleleza akaenda kugundua kwamba Neema hajafariki, kwa sababu kuna mwanamke mmoja ambaye alimuokota yule mtoto. Mwanamke yule alikuwa ni muuza uji. Kwa hiyo dokta alipima vipimo, na baada ya kupima vipimo vikaonyesha kwamba ni 99.9 vinaendana na damu ya mume wako pamoja na watoto wake wale ya kiume. Kwa hivyo ikabidi nifanye mchakato wa haraka kumkamata yule dokta na kuweza kumpoteza, lakini sijui alitoka vipi kwenye mikono ya vijana wangu.
tangu kipindi kile sikuwahi kumuona tena. Kwani wewe hizo taarifa umezipata wapi? Mage akamrudishia swali Elizabeth. Elizabeth akasema, shoga yangu, hapa ni kama tumeumbuka. Yaani japo hawajui ni nani ambaye amehusika kufanya matukio haya, lakini nahisi kabisa tunaenda kuumbuka rafiki yangu. Margaret akasema, wewe hebu acha uoga. Yaani inabidi tena ushirikiane bega kwa bega kumtafuta huyo mtoto. Lakini kazi yako moja tu itakuwa ni mauaji. Hakikisha ukiwa wa kwanza kumpata huyo mtoto, unamuua kabla babake hajampata. Si umeona saizi vitu vingi mtoto wako Diana ameshamilikishwa. Wewe unafikiri huyo mtoto akirudi hapo, vitu vyote si vitaenda kwa mtoto wake Neema? Elizabeth akasema, ndio, ni kweli shoga yangu. Hata mimi niliwaza hilo. Ni lazima nimtafute Neema na mimi niwe wa kwanza kumpata. Yaani namsikitikia sana huyo binti. Lakini nitamtambua vipi kama huyo ni Neema wa ukweli au sio wa ukweli? Margaret akasema, shoga yangu kweli unajisahau. Maisha haraya yanakusaulisha. Utarudi kijijini kulima miogo, shauri yako. Wewe yule binti si alikuwa amefanana na mamake. Wewe unafikiri ile sura itaondoka? Unafikiri ile sura itaondoka? Lakini kingine ilibidi upeleleze. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mume wako akagundua kwa haraka kwamba ile maiti ya kipindi kile ilikuwa ya mtoto wako? Kwa hiyo ukigundua vitu ambavyo vilimfanya agundue haraka, na sisi tutatafuta kwa upande wetu. Ngoja niandae na vijana. Wewe endelea kufuatilia hatua kwa kila hatua. Lakini kama umeniambia kwamba kuna mtu alimpigia simu na kumpa hizo taarifa mume wako, basi nina uhakika yule daktari atakuwa bado yuko hai na itakuwa amerudi kwa ajili ya kutoa vipimo na uthibitisho. Elizabeth akasema, sawa shogangu, ngoja na mimi niwe bega kwa bega na mume wangu. Nihakikisha hakuna kitu ambacho atakigundua juu ya mchezo mzima ambao tumeufanya. Basi wakati anaendelea kuongea na simu, kumbe mtoto wake Diana alikuwa amesimama kwenye mlango. Alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho mamake alikuwa anakiongea. Mtoto yule Diana akaingia ndani. Akamwambia, mama, ni roho gani hiyo ambayo unaionyesha? Mama, unaongea kuhusu mauaji kana kwamba unaua mnyama au ndege. Kweli mama, ni mtoto yupi ambaye unasema unataka kumuua kabla hajafika hapa nyumbani? Elizabeth akasema, ina maana umenisikiliza maongezi yangu mwanzo mpaka mwisho? Diana akasema, ndio mama, nimekusikiliza. Elizabeth akasema, mlikuwa ngapi mnaonisikiliza hapo nje? Diana akasema, nilikuwa peke yangu, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa pamoja na mimi. Mamake akasema, ingia chapu chumbani, funga mlango nikwambia. Basi Diana akafunga mlango. Kisha akamuuliza Elizabeth, mama, bado hujanijibu swali langu. Ni roho gani hiyo ambayo unaionyesha? Ni mtu gani huyo ambaye unataka kumuua kabla hajafika hapa nyumbani? Ni kwa nini unasema utamtafuta kwa kila hali ili mradi tu wewe wa kwanza wewe kumpata na si baba? Elizabeth akamwambia, mwanangu, huyo binti ambaye nakwambia anatakiwa kuuawa kabla hajafika hapa ni binti pendwa kabisa kwa babako. Yaani ni binti anayependwa kuliko mtu yoyote humu ndani na baba yako. Yaani kama akifika humu ndani, akifanikiwa kufika humu ndani, kila kitu chako ambacho umepewa na babako, basi vitu vyote vinarudi kwake. Diana akasema, kwani wewe binti ni nani? Mbona baba mimi aliniambia mimi ndio mtoto pekee wa kike katika maisha yake na ananipenda mimi tu. Elizabeth akasema, usilolijua mtoto wangu, huyu si babako. Baba yako yuko huko polini, maskini mkubwa ambaye hajui nini maana ya maisha. Huyo nilikuja kwake baada ya rafiki yangu kufariki. Rafiki yangu ndiye ambaye alikuwa mama yake huyo binti ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Kwa hiyo nimetumia nguvu kubwa mtoto wangu mpaka kufika katika eneo hili na mpaka wewe kuishi katika maisha haya. Wewe unafikiri ningekupeleka kwa baba yako huko ungeishi maisha haya? Diana akasema, mama, mbona sikuelewi? Baba gani tena? Mbona mimi hujai niambia kwamba mimi nina baba mwingine zaidi ya huyu mzee Daudi? Ina maana kwamba mzee Daudi si babangu? Elizabeth akasema, ndio, mzee Daudi sio babako. Babako ni maskini wa kutupwa. Yuko huko kijijini. Alikuwa anataka mimi niwe mke wake. Anaweza vipi kunimiliki mwanamke mzuri kama mimi na kunifanya kuwa mke wake? Hapana, haiwezekani. Ndio maana nilitumia kila njia. Baada kugundua tu kwamba mimi tayari ni mjamzito na ujauzito ni wa kwake, nilijifanya kama ujauzito nimeutoa, lakini kumbe sikuutoa. Nilipofika mjini, ndio nikakutana na huyo rafiki yangu ambaye alikuwa ndio mama wa mjengo. Baada ya hapo, kuna kitu ambacho tulikifanya. Tulishirikiana mimi na Mage mpaka mwanamke huyu kufariki. Kwa hiyo mume wake hajui chochote. Na baada ya mke wake kufariki, babako huyu alibaki katika hali ya upweke sana. Hali iliyopelekea mimi nikawa najipendekeza, najifanya napenda watoto zake na kuja kumsalimia, hadi ikapelekea kanipenda na kunioa. Lakini baada ya kunioa, mtoto wangu, wewe kipindi hicho ulikuwa na mwaka mmoja tu na ulikuwa uko lika sawa na huyu binti anayeitwa Neema. Na huyu Neema alikuwa amefanana copyright kabisa na mamake. Hivyo ikawa namfanya babako
kumpenda sana huyo binti Neema. Kwa hiyo tukatengeneza mpango, mimi pamoja na rafiki yangu Margaret, na tukamua yule mtoto. Kwa hiyo binti yangu, hiyo ni siri kubwa ambayo nimekupatia. Kwa hiyo wewe kama utaamua kwenda kumwambia babako kwamba nina mpango mkubwa ambao naufanya juu ya huyo mtoto ambaye anataka kumleta, basi ongea. Na ukiongea tu akigundua ukweli, basi ujue wewe maisha yako ndio yameishia hapo. Hautakuja kupata chochote hapa. Yaani hautapata kitu chochote kizuri kutoka kwa huyo baba, kwa sababu hasikii, haambiwi juu ya mtoto wake huyu binti Neema. Diana akasema, mamangu kweli una hatari. Yaani sikutegemea kama mama una roho ya kikatili kiasi hiki. Yaani upendo wa dhati ambao wewe unanionyesha, kumbe roho yako ya kikatili hivi. Sasa kama ulikosea kwa mara ya kwanza kwa kutaka kumtoa uhai yule mtoto na Mungu akamsaidia akapona, kwa nini usishirikiane na baba ukamleta hapa nyumbani na ukampenda kama ambavyo unanipenda mimi? Mimi sidhani kama baba anaweza kunibagua mimi, kwa sababu mimi baba amenilea na nampenda babangu, nampenda baba naye pia ananipenda. Eti mama, uone kama unajitafutia mambo makubwa ambayo utakuja kushindwa kuyabeba hapo baadaye. Na duniani mamangu amnaga siri ya watu wawili. Huyo rafiki yako Mage ipo siku atakuja kukusaliti. Kama mtu ameanza kukusaidia tangu kifo cha mamake Neema, mkashirikiana tena kumuua Neema, na saizi akataka kushiriki kumuua yule dokta. Hivi mama, unafikiri huyu ni mtu mzuri katika maisha yako? Ipo siku atataka kitu kikubwa katika maisha yako ukashindwa na mambo yote yakawa hadharani. Kwa nini usiachane nao mamangu? Elizabeth akasema, wewe mtoto tena koma ushie hapo hapo. Huna lolote la kunishauri. Hivi unafikiri unaishi katika magorofa mazuri, majumba mazuri kama haya, unafanya kazi katika kampuni nzuri, unatembelea magari mazuri ya kifahari, unafanya kazi kibao, unafikiri haya maisha yamekuja kirahisi? Nimepambana mamako. Kama hiyo siku ikatokea ikaja kugundulika ukweli, nitakuwa tayari nimeshajijenga kiuchumi na kimaisha, lakini siwezi nikaacha mali zikapita hivi hivi eti kwenda kwa kile kitoto ambacho sijaikipenda hata mara moja. Diana akasema, sawa mama, mimi nakuelewa unachokizungumza, lakini mamangu leo umenisikitisha sana. Sijai kutegemea hata siku moja kwamba una roho ya kishetani kiasi hicho. Na mama yake akasema, sasa na huo mdomo wako ufunge hivyo hivyo ukitaka kuendelea kuishi maisha mazuri. Sasa jifanye kilopolopo ukawaambie au kaka zako. Na kwa taarifa yako, hao hapo sio kaka zako, hao ni watoto wa babako. Yaani wewe kifupi hapa una chako. Ndio maana mimi nakupambania huyo binti asirudi, uendelee kuvuna mavuno ya huyu mbaba. Diana akasema, sawa mama. Diana akaondoka, lakini kichwani alikuwa na mawazo mengi. Inakuwaje mama yake anakuwa na roho ya kikatili kiasi kile? Aliwaza maswali mengi ambayo yalikuwa yamekosa majibu. Basi wakati anaendelea kuwaza, simu yake ikaita. Kuangalia namba ya mpigaji alikuwa ni Akram. Basi Diana akapokea simu. Akamwambia, hello Akram, habari yako? Akram akamwambia, poa mrembo, niambie. Diana akasema, ni poa. Naona siku hizi uko busy sana Akram. Kuna nini kwani? Akram akasema, samani, sio kwamba niko busy kwa kupenda. Niko busy kwa ajili ya kutafuta. Kwa sababu babangu kuna kazi moja ambayo amenipa kwa ajili ya kutafuta viwanja, nahitaji kujiwekeza zaidi kibiashara. Diana akasema, sawa. Vipi Akram? Lakini mbona nakuona wewe uko nyuma sana katika haya mahusiano yetu? Akram akasema, nyuma kivipi Diana? Mimi sijakuelewa. Akasema, namaanisha ni miezi 6 sasa tangu nivishe pete ya uchumba. Sioni dalili zozote, sioni matokeo ya mimi na wewe kuoana. Una mpango gani na mimi Akram? Akram akamwambia, Diana pole. Unajua hata hivyo nimekupigia simu kwa ajili ya kuweza kuzungumzia swala hili la ndoa. Diana akasema, nakusikiliza. Akram akasema, Diana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke mrembo, na wewe ni ndoto ya kila kijana ambaye anahitaji mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Lakini Diana, nimejitahidi sana. Yaani tangu tukiwa chuo, nimejitahidi sana kudanganya moyo wangu kupende. Nimejitahidi sana kudanganya hisia zangu zibaki upande wako. Nimeshindwa Diana. Najua wazazi wanataka kutuunganisha kwa ajili ya kuendelea kuboresha urafiki wao na biashara zao. Lakini vipi katika moyo wangu? Vipi katika mioyo yetu? Kwani wewe Diana unanipenda mimi? Diana akasema, ndio nakupenda Akram. Tena nakupenda zaidi ya unavyofikiria. Hata hivyo sijakuelewa una maana gani? Ina maana Akram hujai nipenda hata mara moja? Akram akasema, ndio Diana. Kwa upande wangu mimi sijai kupenda hata mara moja. Yaani siku zote mimi huwa nakuchukulia tu ni kama rafiki yangu. Nimejizuia mara nyingi sana nikuchukulia kama mpenzi wangu, lakini nashindwa Diana. Yaani nimejaribu sana. Nimetumia kila njia ili niweze kukukubali, lakini nimeshindwa Diana. Nimeshindwa kabisa. Diana akasema, jamani leo mbona kwangu ni siku mbaya? Ina maana unataka uniambie Akram unataka kuniacha, si ndio? Akram akasema, hapana, sio kwamba nakuacha.
Lakini nakwambia ukweli wa moyo wangu Diana, ni kwa sababu hata tukifosi kuoana, ndoa yetu haitakuwa na furaha kama ambavyo tutakuwa tumetarajia. Kwa sababu mimi bado nitakuwa naendelea kutafuta mwanamke wa ndoto zangu. Vipi kuhusu wewe? Uenda ukao umekubali ni kwa sababu baba yako amekuchagulia na wewe uliniambia unampenda sana baba yako. Na mimi siko tayari. Lakini pia nilitaka tu nikwambie ukweli kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye nimempata, nampenda sana. Mwanamke huyo yupo huko mkoani Kilimanjaro. Nilimpata kipindi kile ambapo baba alinituma kwenda kuangalia ardhi, kwenda kuangalia mashamba ya kununua. Hivyo mwanamke yule nimempenda sana. Siko tayari kumkosa mwanamke yule. Na pia sipo tayari kuwa nawe katika mahusiano. Naomba unisamehe sana Diana. Sijui maneno yangu yatakuumiza kiasi gani, sijui utayapokea kwa namna ipi, lakini nimeona tu ni bora nikwambie ukweli. Nisamehe sana kipenzi. Nisamehe sana dadangu Diana. Naomba tuheshimiane, tuwe kama dada na kaka. Diana akasema, "No, hapana Akram. Usinifanyie hivyo Akram. Mimi nakupenda sana Akram. Nakupenda tangu tukiwa chuo. Yaani sikupendi eti ni kwa sababu wazazi wetu wametuunganisha kwa pamoja. Hapana Akram. Mimi nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Naomba ulazimisha moyo wako kuambia kwamba unipende. Mbona mimi nakupenda vizuri tu. Basi wewe usinipende. Nikupende tu mimi. Inatosha. Usigailisha safari yetu ya mahusiano." Akram akasema, "Ukweli niliokuambia ndo huo Diana. Kama nikifosi kuwa na wewe, najua kumbeleni nitakuumiza sana. Ila mimi yupo mwanamke ninayempenda." Akram kisha akamwambia, "Basi mimi nikutakie siku njema." Kisha akakata simu. Diana alilia sana. Alilia huko akielekea chumbani kwa mamake. Alipofika kwa mamake akamuuliza, "Vipi wewe? Ni kipi ambacho kinakuuliza? Bado unamlilia huyo mpuzi? Eti yaani unaacha kujililia maisha yako? Bado uko kuwaza haya mambo ambayo nimekuambia?" Diana akasema, "Hapana mama, sio hayo ambayo umeniambia." Elizabeth akasema, "Ni kitu gani ambacho kinakuuliza sasa?" Diana akasema, "Mama, tatizo ni Akram." Mamake akamuuliza, "Akram amfanyaje?" Diana akasema, "Mama, Akram anasema eti anitaki tena. Eti anasema kuna mwanamke ambaye amempata. Anasema eti mwanamke huyo amekutana naye huko mkoani Kilimanjaro. Sasa mama, mimi ni mtu gani ambaye nitakuwa naye? Ni mwanaume gani ambaye mimi nitampenda kama nilivyompenda Akram? Mama, nampenda sana Akram. Siko tayari kumpoteza mwanaume huyo. Niko tayari kupigana vita yoyote ile, ili mradi tu nimpate mwanaume wangu." Mamake akasema, Safi sana binti yangu. Yaani hapa wewe ndio mwanamke. Utakiwa kuwa mdhaifu kiasi hicho. Unaliliaje mapenzi? Unamliliaje mwanaume? Amekwambia wewe mwanamke yuko wapi? Diana akasema, "Ameniambia wewe mwanamke yuko Kilimanjaro, sehemu ambayo alitaka kununua kiwanja lakini ilishindikana." Mama yake akasema, "Sasa umeona ni kwa nini mimi nilifanya ukatili kwa rafiki yangu?" Diana akasema, "Hapana." "Kwa nini mama?" Elizabeth akasema, "Ni kwa sababu ya hayo mahusiano. Mimi kipindi kile nilikuwa nampenda sana Daudi, lakini Daudi macho yake yote alizama kwa rafiki yangu Suzi. Niliwacha waishi, wakazaa mtoto wa kwanza, wa pili na watatu. Nilizani kwamba kumwachia Suzi mwanaume huyu Daudi utakuwa ni upendo wa ukweli na itakuwa ni moja ya kulinda urafiki wangu. Lakini kila ambapo nilikuwa nikikutana na Daudi, roho yangu ilikuwa inaniuma. Ndio maana nikachukua maamuzi magumu kama yale. Sasa ili asikukute kama hayo mtoto wangu, wewe inabidi uolewe na Akram, mtoto wa kitajiri. Yaani mfano hata hapa babako akaja kujua yale mabaya yote niliyofanya mamako, lakini wewe tayari utakuwa tayari ni mke wa Akram." Diana akasema, "Sawa mama, sasa tunafanyaje?" Mamake akasema, "Sasa tutashirikiana bega kwa bega mimi na wewe. Tutapeleleza mpaka tufahamu Akram mara ya mwisho alienda kununua kiwanja wapi. Sawa?" Diana akasema, "Sawa, asante mama. Asante. Na mimi nitakuwa na roho ya kijasiri kama ya kwako. Ni lazima Akram urudi katika mikono yangu." Basi baada ya hapo maisha mengine yakawa yanaendelea, huku mzee Daudi pamoja na dokta wakihangaika kumtafuta mtoto yule. Walienda hadi sehemu ile ambayo Mariam pamoja na Neema walikuwa wanakaa, lakini walipofika waliambiwa kwamba mwanamke yule tayari alikuwa ameshahama. Alienda huko mkoani Kilimanjaro ndiko anakokaa, lakini pia aliacha mawasiliano kwa mtu yote ambaye atakuwa ni mzazi au ni ndugu wa Neema, basi aweze kutufahamisha, lakini tutahitaji uthibitisho zaidi ili kutambua. Daudi pamoja na dokta walikuwa wanapata maelezo haya kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, katika mtaa ambao alikuwa anakaa Mariam pamoja na Neema. Basi
Daudi alifurahi tu kwamba kusikia kwamba mtoto wake ni mzima, lakini pia yuko na mama ambaye alikuwa anamlea vizuri kama mtoto wake wa kumzaa. Basi baada ya kupewa maelekezo kwamba Neema anaishi mkoani Kilimanjaro, Daudi ikabidi apange safari kwa ajili ya kwenda mkoani Kilimanjaro. Lakini pia naye Elizabeth naye hakuwa mnyonge, alimtafuta Neema kwa udi na uvumba ili mradi tu ampate mtoto huyu. Basi siku ya Jumapili, kama Akram ambavyo alimwahidi Maria, pamoja na Neema ambaye kwa sasa anafahamika kwa jina la Upendo, alienda pale nyumbani kwa ajili ya kuchukua majibu kwamba wamekubali kuuza eneo lote au bado wana msimamo wao wa kuuza kipande cha eneo. Lakini alipofika alipata jibu la utofauti kwamba wamegaili, hata eneo lote hawaliuzi. Akramu alisikitika sana. Akamuuliza Neema ambaye ni Upendo. Akamwambia Upendo, kwa nini umekataa kuniuzia eneo wakati nimekwambia mimi kuna biashara ambayo nataka kuwekeza hapa, na mimi nilikuwa niko tayari kuwajengea nyumba nyingine nzuri zaidi ya hii. Samahani, lakini kama nitakuwa nimekuvunjia heshima au kukushushia hadhi, nilitaka niwajengee nyumba nzuri zaidi ya hii, lakini pia niwape eneo la shamba ili muweze kulima kwa ajili ya kujipatia mazao. Neema akamwambia, asante sana kaka tajiri, inaonekana una pesa nyingi sana kiasi cha kufanya kila mtu ambaye unamwona ana shida mbele yako ukamjengea nyumba na kumpa shamba. Sasa sikiliza, sio kwamba hapa tulikuwa tunauza kwa mazuri au kwa sherehe, la hasha. Sisi hapa tulikuwa tunauza ni kwa sababu ili tuweze kupata mtaji na sehemu ya matibabu ya mama, lakini pia tulikuwa tuuzi eneo zima. Tulikuwa tunauza tu ni kipande cha eneo. Ni kwa sababu nyumba hii imebeba historia kubwa sana ya maisha ya mamangu. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali kuuza ndoto za mama yangu hata siku moja. Kwa hiyo unaweza tu kwenda kuangalia sehemu nyingine. Akramu akasema sawa. Yaani mara zote huwa anapenda namna unavyomjali mama yako na unavyojali utu wa watu wengine. Lakini mbona hujijali wewe? Nikikuangalia ni binti mzuri ambaye kwa sasa ilitakiwa umemaliza chuo au unaendelea kusoma na chuo, lakini kwa sasa uko nyumbani. Hujaifikiria hata siku moja kwamba labda uje urudi shuleni? Neema akamwambia, yaani hata siku moja sijai kufikiria kwamba eti ipo siku mimi nitakuja kwenda shule. Hapana, mimi kwa saizi nahitaji tu kuja kuwa mfanyabiashara. Labda kama siku nikitaka kwenda shule, niende tu shule ya kunifundisha namna ya kufanya biashara, na si kushika daftari kwanza kunifundisha Kiingereza hapa. Akramu akamwambia, Viingereza? Ila we binti, ni mtata kweli. Neema akamwambia, mimi mtata? Ni utata gani ambao unausema hapa? Akramu akasema, utata ambao unauzungumzia ni vile tu ambavyo unakuwa mbabe, yani uogopi hata kunitishia mimi mwanaume. Neema akasema, mimi sio mbabe, ila nakwambia tu ukweli. Kwa hiyo sisi viwanja hatuuzi. Lakini Akramu akaona hiyo ni sehemu mojawapo pia kuvunja ukimya. Akamwambia Neema, sawa Upendo, nimekuelewa, lakini kuna kitu ambacho hujakielewa. Neema akamuuliza, kitu gani hicho ambacho sijakielewa mkaka tajiri? Akasema, alafu unajua sipendi unavyoniita mimi mkaka tajiri. Mimi ni mtu tu wa kawaida, ni mtu tu kama wewe. Sema familia yangu ndio ya kitajiri, ila mimi sio tajiri. Akasema, haya, naona umeshaanza mesali sasa. Haya, niambie unasemaje? Akramu akasema, unajua japo mnikatalia kununua ili eneo lenu, lakini kuna eneo moja ambalo bado hujanipa majibu yake. Hili sihitaji kununua, nahitaji kupewa. Neema akasema, unahitaji kupewa eneo? Wewe mkaka umechanganyikiwa. Eneo gani hilo ambalo unataka kupewa bure tu? Kwa karne hii upewe eneo bure? Kwa uzuri gani uliokuwa nao? Akramu akasema, ndio, huenda mimi si mzuri kiasi hicho, lakini kuna eneo moja ambalo unalimiliki ambalo nilikuwa naomba unipe. Neema akasema, mbona sikuelewi? Yaani unanipa misamiati migumu ambayo naishindwa kuielewa. Akramu akasema, okay, basi nisizunguke. Nahitaji eneo katika moyo wako. Nahitaji niwe mmiliki wa eneo la moyo wako, kwa sababu tangu kipindi kile nilipokuona nilishindwa kabisa kujizuia. Nakupenda Upendo. Nahitaji uje kuwa mke wangu. Uje kuwa mke wangu halali. Neema akamwangalia Akramu kisha akacheka. Akasema, ila wewe kweli una kichaa. Yaani matajiri huwa amuoni. Yaani wewe umewacha wanawake wa ndoto zako, wanawake watoto wa matajiri kama ilivyo familia yako. Unakuja kunifuata Neema mimi ambaye saizi mpaka nikauze matunda nirudi nipate hela, unataka kunichora, si ndio? Ili nikija kwenu niwe mfanyakazi wenu wa ndani, si ndio? Haujanipata baba. Hebu nenda kajifikirie upya. Akramu akasema, sawa, najua nimekushtua, lakini ipo siku nitarudi. Neema akamwambia, sawa, wewe nenda. Basi wakati yale yote yanaendelea, Akramu pamoja na Neema walikuwa wamekaa katika moja ya mti ambao uko pale karibu na maeneo ya nyumbani kwa kina Neema. Lakini
Kumbe Diana alikuwa anafuatilia. Yaani wakati Akramu anaenda Kilimanjaro, hata Diana pia alienda Kilimanjaro. Alifuatilia hatua kwa hatua hadi akapagundua pale ambapo Akramu amefikia. Na pia alibatika kumuona Neema. Lakini japo Diana alikuwa mkumbuki Neema kwamba yule ni mtoto wa Mzee Daudi ambaye Diana anamuita baba, hakuweza kugundua kwa wakati huo. Yeye alichomchukulia kwamba ni binti maskini ambaye anahitaji kuivuruga furaha yake, anahitaji kumuibia Akramu wake. Kwa hiyo wakati amejificha ndani ya gari, akajisemea kimoyomoyo, "Wewe binti, nitakuonyesha dunia ilivyo. Siko tayari nipitie mateso kama mamangu aliyopitia, na siko tayari kukuachia Akramu wangu. Yaani iwe jua iwe mvua, nitakuonyesha." Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto Aliyepotea. Je, ni kipi ambacho kitafuata kati ya Akram, Diana pamoja na Neema? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai, Mtoto Aliyepotea.